Samuel Yassin, I'm a Shengenda and a Penetraria, and I'm Tonga and Reto Quainje. Demla! Ha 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 ha! Wow, and Demla Mshutro Utawa Kaka! Utawa Banamdogo, Vipi! Goalkeeper Jonathan Naimana, come and get to Butu Kwenda Kule! Angajikuta na teseka kweli kweli. Wale wanaumia. Nani anawapa jeuri hiyo? Nani anasema muumie? Goli kali kweli kweli nafungwa na Saidi Hamisi Ndemla. Anacheza shuti moja limeshiba. Na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau. Wanalitafuna kusherehesha kile ambacho amekifanya. Magoli kama haya yafungwe kirahisi rahisi tu. Akakontrol, akaachia fataki moja mithili ya bomu kama lililotua kule Hiroshima. Kutoka karibia na dii pale, anamwangalia golikipa ambaye alithubutu kufuata. Nyonga ni muhimu kuliko